guys who are still in the streets of Nairobi na nacheki warembo na kamapo machapa maroundi manini nini. Hello, excuse. Hi. How you doing? I'm good, fine, thank you. What's your name? Pavin. And you? Immaculate. Nakafiti. Thank you. Umetoka wapi? Tumetoka tu kuchini hali. Maroundi manini nini. Sawa sawa. Nyupe na babak? Sana. Na wewe? Kabisa. Nachikilio nimebeba bag. Musini judge. Mimi siri ati boy amebeba bag. Ni kwa hapa natika kuwapatia bag za Denri. Okay. Yeah. Mnafilaje? Poa sana. Kitu na appreciate. Utavalia wapi? Sorry? Utavalia wapi? Hey, ni kusile tu in Nairobi. Na wewe? Date lazima nipeleko. Hey. Chali yuko? Ako tu. Oh. Anajijua? Yeah. Unataka kugotea nani? Nataka kugotea mamangu, sistangu, broangu, yani kila mtu moso kutoka Bondo. Bondo? Yeah. Huko ni home? Kabisa. Sasa unataka kuwasho nini? Nawapenda manzi. Sawa, ndio? Nataka kugotea mamangu, my in-laws, my sister, my brother, na watoi wangu. Sasa, unataka kuwasho nini? Nuwasho nawapenda tu. Oh, ebu endeni, ebu na bag nuwaone wewe, order. Ukusile imeanza. Bye bye.